So we have been going through the book of Ephesians, and so far we thank God we are in Ephesians chapter 5, and today we are heading towards the end of that chapter. And one of the ways, or one of the areas that the people of God may promote domestic harmony is between wives and husbands. This is a duty that we have as believers, to promote the domestic harmony. And this is what Paul is addressing in Ephesians chapter 5, verse 22, moving forward to verse 33. So here Paul is likening the relationship between a husband and a wife to that of Christ and the church, one as you. We the church, all the believers on earth, we are the bride of Christ, one as you. And our groom, our husband, Jesus Christ, loves us so much. Hallelujah. He loves us so much to the point that he gave up himself to come and die for us. Hallelujah. What a loving husband. What a loving man Jesus is to us, his bride. In fact, verse 21 says, submit to one another. Hallelujah. Mujinyenyekeshe kwa kila moja wenu. Yani, mume ajinyenyekeshe kwa mke wake, kisha mke pia ajinyenyekeshe kwa nani? Kwa mume wake, Bwana asifiwe. It is not a one-way traffic. It is a two-way thing. Hallelujah. Tusitarajie kwamba kulingana na culture yetu ya Afrika tunaonea mwanamke na tumefinyilia mwanamke. Sisi kama Wakristo tunafaa kufunguliwa kutoka kwa mawazo kama haya. Sisi wote tunahimizwa tunyenyekeane, tupendane na tuheshimiane. Submitting to one another should not be equated to being a doormat. Wengine wetu tume treat our spouses that way. Tunawakanyanga kama doormat. Mke wako ni kama doormat. So wengine wetu tume treat, tumewachukua wapenzi wetu hivi. Ni kama kana kwamba hawana maana. Ni bure na tunawaita majina, tunawabeba vile tunataka. It should not be equated. Wakati Biblia inasema mke nyenyekea kwa mume wako, wanaume tusifananishe na kwamba huyu mke sasa amekuwa kibaraka chetu ama mtumwa katika nyumba zetu. La ash, both husbands and wives are called to submit to one another. The wife willingly following her husband's leadership in Christ. Bwana asifiwe. Nataka uunderline in Christ. This message is specifically for believers. Bwana asifiwe. It is for believers. It is for people who are in Christ. Because unbelievers cannot understand this. You have first of all to go through the first steps of salvation to get to this point. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, ikiwa unatarajia kwamba yule mtu ambaye umeolewa na yeye ama umemuoa hajaokoka atafuata mambo haya ambayo tunasoma, unajidanganya sana. Kwa sababu hii ni in Christ. Bwana asifiwe. Ni wakati mtu ameokoka na akakubali Yesu Kristo abadilishe maisha yake, diposa ataweza kufuata maagizo haya. Na itakuwa ngumu kwake kwa sababu it's no longer that person who lives. It's who? It's Christ in him. So Christ is the enabler. Christ ndiye anayewezesha. Kristo ndiye anayewezesha mume kumpenda mke wake jinsi anavyojipenda yeye mwenyewe. Ni Kristo anamwezesha mke
ajinyenyekeshe kwa mume wake jinsi Biblia inavyohitaji. Sio yeye mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo kama unajikaza kufanya mambo haya apart from Christ, it will never happen. So the wife willingly follow a husband's leadership in Christ. Hallelujah. God intended for the man in the marriage to be the leader. That is the intention of God. And that is why in the Garden of Eden, we should not blame Eve so much. Because the instructions were given to who? To the man. And the man was expected to pass down the instructions to his wife. So it is very difficult if the man is not saved. Why? Because God intended for the man to take the teachings and teach his wife and the children. Hallelujah. So if you are a man here, you are a husband, you are the pastor of your house. You are the one to teach the ways of God to your wife and your children. Bwana asifiwe. Lakini, tuko na waume ambao wanataka mama na watoto waende kanisani. Na wao wabaki wapi? Wala hawawezi kubali mke wao awafunze neno la Mungu. Kwa sababu intention ya Mungu ilikuwa kwamba wanaume ndiye atachukua uongozi wa nyumba na kutoa mwelekeo. Bwana asifiwe. So if this man is in Christ and he is carrying himself, living in the way of Christ, the wife will follow that leadership so well. Bwana asifiwe. Because this guy is living as Christ intends. Husband putting aside his own interest in order to love and care for his wife. The husband puts his own interest aside. But what happens today in the marriages? What happens today in the marriages? Wanaume wamewekwa matakwa yao mbele ya yale ambayo yangependeza mke wake. Ameweka matakwa yake ya kibinafsi. Anasema mimi niko na vision. Nataka ninunue shamba, sijali vile unafikiria wewe mwanamke. So mwanamume, mume ambaye anampenda mke wake, anajali mke wake kuliko matakwa yake yeye mwenyewe. So wakati unaweka matakwa yako kando kwa ajili ya mke wako, hata wakati unaenda kufanya kitu ambayo haifurahishi, unafanya nini? Unashtuka. Kwa sababu umeweka matakwa yake mbele yako, kwa sababu unampenda. Bwana asifiwe. That is what is expected of the husband. That is what Christ did. He gave up himself for our sake, the child. Bwana asifiwe. Kristo hakuwa na dhambi yeyote. Kristo hakuwa amekosana na baba yake. Kristo hakuwa anahitajika kufa, haikuwa lazima. Lakini akasema kwa sababu napenda kanisa, napenda watu wa Mungu, nitakuja kufa kwa ajili yao, si kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Na tunamwona hata msalabani akilia akisema, Baba, ona umeniacha. Hiyo uchungu wote yenye alipitia ni sisi ambao tungepitia. Kwa hivyo mume, wewe unafaa kujitolea kiasi hicho kwa ajili ya mke wako. Hallelujah. This easily happens when both partners have strong relation with Christ and concerned for the happiness of the other. Bwana asifiwe. Hii inawezekana tu ikiwa kila mmoja katika ndoa hiyo, mke na mume, wako kila mmoja ako na uhusiano wa kibinafsi na Kristo. Bwana asifiwe. Hakuna mtu, hata kama mnapendana jinsi gani, hakuna mtu atamuokokea yule mwingine. Hakuna mtu atamjengea yule mwingine maisha yake ya kiroho. It is when both partners have a personal relationship with Christ. Bwana asifiwe. Yaani mimi namtafuta Mungu wangu, namjua Mungu wangu, na najua chenye anataka, na mke pia anajua. Hapo ndio sasa mambo inakutana vizuri. Bwana asifiwe. Lakini kama mmoja hata ashughuliki na Mungu,
Utakuwa na shida sana katika ndoa hiyo. It is good. These things will work well when both are seeking Christ. When I see you. Because it is Christ who enables, it is not us. We cannot be able. Kwa hivyo, kama unataka yaya mambo yafanyike katika ndoa yako, mwambie mume wako, tafuta Mungu wako ndugu. Tafuta Mungu wako ndugu. Na mimi nitafute Mungu wangu. Hili haya ya kuwe rais. It will be, and when you are seeking for the happiness of the earth, when I ask you, when you are seeking for the happiness of the earth, yani unataka uone yule mwingine kama amefanya nini? I'm a friend. When I ask you. That is when it will be easy. But kila mtu, what happens nowadays? Unakuta kama mume ana cheat katika marriage, wanawake wanasema mimi siwezi kaa hapa na mtu anani cheat. Kwani mimi ni chuma? Hata mimi nijipe nini? Nijipe raha. So unakuta kwa ndoa huyu anaenda anakuwa na watu wake huko nje, huyu anaenda anakuwa na watu wake huko nje. Ukutane jioni ama after one week. Maisha iendelee. Kila mtu anatafuta raha yake. Lakini kama unatafuta raha ya yule mwingine, hatutakuwa na cheating kwa marriage. True or false? Kama unatafuta raha ya mwingine, hatutakuwa na violence kwa marriage. True or false? Because how can you seek the happiness of the other person and you want to hurt them? Is that possible? No. The reason why people are hurting each other in marriage is because everyone doesn't care about the other. They may say, oh, nakupenda, wakikuja church, wanajifanya wanapendana. Nini tu, hali tu ndio inawaweka. Huyo akikumbuka ile mashida alitoka. Na huyo akikumbuka siku ile hakuwa na mtu wa kumpigia. Yani tu ni hali tu inawaweka, circumstance. But when you are seeking for the happiness of the other, this is when these things will happen. One has a key. Christ wanted to see us happy. That is why he gave up himself. And if we want to see Christ happy, we will do as he wishes. One has a key. As Christians. That is how the relationship in marriage should be, like the church and Christ. When we are doing the will of Christ, we want to make Christ happy. And Christ also is working every way possible to make sure that we are happy. This is how marriage will be fun. This is how marriage will be good, will be fulfilling. When I see you, when each one of us will be seeking for the happiness of the other. Hallelujah. But I told you, it will only happen if both of us are in Christ. Verse 22 to 24. We have to understand the background of this. During the time of Paul, women, children and slaves would submit to the head of the family. That was the order of the day. You are required, if you are a woman, if you are a child in that family, if you are a servant, maid servant, or house boy, or shamba boy, you all of you should submit to who? To the head of the home. That was what was happening. There were slaves by then. Slaves were supposed to submit to the head of the house until they were freed. After they were freed from that house, they were no longer bound to submit to the head of that house. Male children, until they grew up. Women and girls were supposed to submit their whole lives. Paul, in almost all his letters, encouraged submission in Christian families to promote harmony. When there is submission, there is harmony. When I say, viewer, katika familia, kama hakutakuwa na kunyenyekeana, kama hakutakuwa na kuheshimiana katika familia, kama mtoto aheshimu mama yake, kama mama aheshimu mume wake, na kama mzee aheshimu mke wake, kama hakuna kuheshimiana katika familia, hiyo nyumba utakuwa na amani. Kila mtu anafanya yake. So Paul is trying to encourage families to submit to one another so that there will be harmony in the home. There should be respect and love. Wives to husbands and vice versa. Children to parents and vice versa. Slaves to masters and vice versa. That is a Christian home. That is a Christian home.
Na hivyo Paul anasema, our duty as believers is to promote domestic harmony. If we are to strictly follow Paul's example of the relationship between Christ and the church, the wife submits while the husband dies for the wife. The man should be the spiritual head of the family, and his wife should acknowledge that leadership. Real spiritual leadership, this is to the men. Real spiritual leadership involves loving service. That is the dying that I'm talking about. Because kama kuna kitu mwanaume, especially mkaliki, anachukia, ni kumtumikia mke wake. Service, wanasikiwe. To serve one another. Wanasipiwe. Husband, serve your wife. And there are so many ways to serve your wife. Real leadership involves long service, sort of Christ exemplified when he washed his disciples' feet. We are called to do the same. Wanasipiwe. Husband should not take advantage of their leadership role. And wife should not undermine the husband's leadership. He wants us to respect one another. We lead humbly. What has been? A leader is a servant. What has been? A leader is a guide. He's providing an example. What has been? So your leadership as a man is not authoritarianism. It is servanthood. And providing a good example in the home. Hallelujah. Are you leading when you are coming home drunk every day? You want everybody to get drunk like you? Because they see what you are doing. Leadership is providing a good example. Verse 25 to that, as we head to the end. To Paul, marriage is a holy union and a precious relationship that needs tender, self-sacrificing care. Marriage is a holy union. Ni ndoa takatifu, ni ukutanisho takatifu ambao inahitaji kujitolea, inahitaji kumpenda yule mwingine kwa moyo wako wote. How should a man love his wife? He should be willing to sacrifice everything for her. But again, I see what the wives should require should be godly. Wanasipiwa. You know, there are people who will take advantage of situations. Another way the husband can, the man can love his wife is make our well-being of primary importance. Our well-being. So the husband should take care of the emotions of his wife. He should take care of the mental health of his wife. He should take care of the physical health of his wife. So that this wife is in good shape when I see people. Number three, the other way a man can love his wife is care for her as he cares for his own body. No wife will fear to submit to a man who treats her in this way. Finally, in verse 31 to 33, the union of husband and wife merges two persons in such a way that little can affect one without also affecting the other. Oneness in marriage does not mean losing your personality in the personality of the other. Allow the other person to be themselves. Their personality, you can never, it is very difficult to change the personality of a person. So it means caring for your spouse as you care for yourself and helping the other person become all he or she can be. Promote each other and to support each other in our various visions, in our talents, in our spiritual service. So that is what Paul is saying here concerning marriage. That is what Paul, let us submit one another, let us love each other, let us care for each other, let us respect one another, let us uphold one another, let us put the happiness of the other before our own happiness. That is what will make the marriage to thrive, that is what will make the marriage to hold.